Nitaanza kwa kukusogezea habari zilizopewa uzito kurasa za mbele na nyuma za magazeti ya Jumatatu ya leo, na hapo baadaye nitakusogezea habari kwa asubuhi ya leo. Na miongoni mwa habari utakazozisikia ni pamoja na aliyechoma picha ya rais adaiwa kutekwa, polisi yaanza uchunguzi. Hapa nitalianza na gazeti la Mwananchi Tanzania. Habari kubwa hapa inasema wizi wa miradi ya serikali bala. TAKUKURU yafichua vinara kwenye matumizi mabaya ya mabilioni ya miradi. Sekta mbalimbali zaguswa, wasomi wataja sababu. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Kiboko ya wachawi aja na mpya ni habari nyingine inayopatikana ukurasa wa pili. Wanafunzi wa madarasa haya vinara kuacha shule. Habari inapatikana ukurasa wa nne. Taboa wa mlilia mmiliki mabasi ya sauti ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. Maisha baada ya mafuriko ni habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 14 hapa kwenye gazeti la Mwananchi. Mwananchi Tanzania. Naliangazia hapa gazeti la Mwanahabari, gazeti bora kwa Jumatatu ya leo. Habari kubwa hapa inasema Rais Samia afungua barabara ya Kidatu Ifakara. Ni pamoja na daraja la Mto Ruaha mkuu na kuweka jiwe la msingi ujenzi wa kiwanda cha sukari Kilombero. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Apeleka tabasamu kwa wananchi 88 ni habari inayopatikana ukurasa wa tatu. TCRA ya wakimbilio kwa watumiaji wa huduma za mawasiliano. Habari inapatikana ukurasa wa tatu. Simba Chawene ashusha bei ya maji Chipolo ni habari inayopatikana ukurasa wa nne. Habari hizi zimepewa uzito hapa ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Mwanahabari, gazeti bora. Haya, naliangazia hapa gazeti jingine kwa Jumatatu ya leo. Naligeukia gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa kwenye gazeti hili linasema Rais Dr. Samia afunguka kuongezeka kwa wageni. Ni katika hifadhi ya Mikumi, ahimiza wananchi wawekezaji kuchangamkia ujenzi nyumba za wageni, aeleza mipango ya serikali ya kuendeleza bonde. Jamani, haya ulimi huu. Serikali ya kuendeleza bonde la Ruhembe. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 4 kwenye gazeti hili la Majira. Polisi anza uchunguzi unyama wa vijana watano kumbaka binti ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Lori la mchanga la uamiliki wa mabasi. Habari inapatikana ukurasa wa 4. RC Dodoma awapa ushauri wataalamu wa uvuvi nchini ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Kampeni ya kisheria na Mama Samia. Zito ataka wakuu wa makambi Kanonge Katumba waondolewe. Habari inapatikana ukurasa wa 13. Benki yaimwagia sifa Tanzania ujenzi wa SGR ni habari inayopatikana ukurasa wa 14. Zelensky, ndege za kivita za Urusi ni lazima ziharibiwe. Habari inapatikana ukurasa wa 15 kwenye gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni na imani umejibu kazi iendelee. Ni gazeti la Wamachinga hili, sauti ya wanyonge. Kama ni mnyonge, kuna gazeti lako hapa linasema Rais Samia aitaka Mzumbe kunoa viongozi. Asema utaratibu wa zamani umesaidia kuwapiga msasa viongozi kwenye utendaji, akutana na mwalimu wake. Aweka wazi namna chuo hicho kilivyopika viongozi kadhaa serikalini akiwamo Balozi Sefue na Dr. Nchimbi. Sasa aifungua Kilombero kiuchumi kwa kuzindua daraja la Ruaha lenye urefu wa mita 133 katika barabara ya Mikumi Kidatu. Habari imepewa uzito hapa kwenye gazeti la Wamachinga. Maelfu ya Watanzania wanufaika na msaada wa kisheria ziara ya Rais Samia ni habari inayopatikana ukurasa wa pili.
Kampeni msaada wa kisheria ya wafurahisha wananchi 88 ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. TCRA ya mwaga huduma ya mawasiliano maonesho 88 Dodoma. Habari inapatikana ukurasa wa 7. WMA yaeleza mchango wake kwenye sekta ya kilimo. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. NMB yataja changamoto zinazowakwamisha vijana sekta ya kilimo. Hii ni habari inayopatikana ukurasa 4 kwenye gazeti hili la Wamachinga, sauti ya wanyonge. Naliangazia gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Gazeti hili linasema Rais Samia wapeni kipaumbele wa kandarasi wazawa. Kiwanda kinachodaiwa kuiba umeme chafungwa. Serikali kuendelea kuwawezesha wananchi kunufaika na uchumi wa buluu. Wanawake msiogope talaka, toeni ushahidi mahakamani. Haya, wanawake mmefikiwa. Sekta binafsi zinachangia maendeleo nchini. Sharif ni habari nyingine inayopatikana ukurasa wa 3 kwenye gazeti la Zanzibar Leo. Shambulizi la anga la Israel laua wa Palestina 5. Habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi. Naliangazia gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Kama wewe ni mzalendo, gazeti lako linasema viwanda vitatu hakikishia chakula. Rais Samia atembelea kiwanda cha Kilombero sukari, asema vitasaidia kubakisha fedha za kigeni nchini. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Shilingi bilioni 1.8 kukopesha wajasiriamali Zanzibar ni habari nyingine inayopatikana hapa. Wakulima washauriwa kutumia bima ya kilimo. Simba Chawene ataka wananchi wasiuziwe maji bei juu. Haya. NEMC yawa kivutio kwa wakulima na wafugaji 88 Dodoma. Habari hizi zimepewa uzito ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Taifa Tanzania. Bila kuisahau habari inayosema kampeni ya kampeni ya msaada kisheria yazidi kugusa wananchi. Ni gazeti la Taifa Tanzania hili kwa Jumatatu ya leo. Nalisogelea gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Habari kubwa hapa inasema Morogoro hatuna deni na Rais Samia. Ameahidi kutekeleza kwa vitendo. Ameleta mwanga mpya matumaini. Avunja ukimya ne madola milioni 300. Hii ni habari iliyopewa uzito kwenye gazeti la Tanzania Leo. Samia wakumbatia vijana wasiojiweza. Mkakati waandaliwa wapate kipaumbele mikopo elimu ya juu. Utambuaji wa kaya zao kutumika kuwajua wenye mahitaji. Wanufaika watoka 177,615 mwaka 2021 hadi 245. Habari inapatikana ukurasa wa 4. Miliki mabasi ya safari ya Sauli afariki kwa ajali. Bilioni 200 kupanua bandari ya Mtwara ni habari inayopatikana ukurasa wa 3. Samia aikosha Benki ya Dunia ujenzi SGR. Habari inapatikana ukurasa wa 2. Serikali Tanzania haina ugonjwa wa mpox. Haya, ni habari inayopatikana ukurasa wa 2. Nchimbi vigogo CCM kusikika kanda ya Ziwa ni habari inayopatikana ukurasa wa 5 kwenye gazeti la Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Haya, tunaendelea hapa na ligeukia gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa hapa inasema adaiwa kuwatuma askari kubaka binti. Jamani, waziri
Wanaharakati wang'aka, polisi yasema inasaka wahusika. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili kwenye gazeti hili la Nipashe. Samia awapa jukumu maalum Bashe Jafo uzalishaji sukari, ni habari inayopatikana ukurasa wa 4. Zito alia kuzuia kukutana na raia. Zito alia kuzuiwa kukutana na raia 162 wizara ya mjibu. Habari kamili inapatikana ukurasa wa pili. Wananchi, biashara kamili ngao ya jamii. Habari ya michezo inayopatikana ukurasa wa 24. Nidhamu ya ponza vijana wanawake sekta ya kilimo, ni habari inayopatikana ukurasa wa 16. Ajali ya malori ilivyokatisha uhai wa mmiliki mabasi ya Sauli, habari inapatikana ukurasa wa 8. Mbunge atimuliwa kikao cha baraza la madiwani, DC aingilia kati, habari inapatikana ukurasa wa 2. Guardiola ajibu uvumi wa kuinoa England. Jamani, ni ulimi au ni macho? Ni gazeti lila Nipashe mwanga wa jamii kwa Jumatatu ya leo, na habari zake ni hizo hapo. Naligeukia gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa hapa inasema uhakika sukari 100%, 50% kuzalishwa Kilombero. Samia atoa maagizo sukari ya viwandani. Habari kamili inapatikana ukurasa wa 2. Fuso la muua mmiliki mabasi ya Sauli, habari inapatikana ukurasa wa 7. Polisi ya wasaka waliomfanyia ukatili binti da, habari inapatikana ukurasa wa 20. Samia agiza bilioni 810 zikarabati barabara, ataka vijana wajitume ujenzi miradi, agiza vyuo vitoe mafunzo kwa tehama. Ni habari inayopatikana ukurasa wa 2 kwenye gazeti hili. Kwenye gazeti hili la Habari Leo. Habari nyingine hapa inasema Asas atemanyongo watiania CCM, ni habari nyingine inayopatikana hapa. Madiwani wampinga mbunge mageti ya ushuru, ni habari inayopatikana ukurasa wa 7 kwenye gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Naliangazia gazeti la Uhuru kweli daima. Gazeti la Uhuru linasema Rais Dr. Samia awapa maagizo Jafo Bashe, aueleza umuhimu wa viwanda, ataka vilindwe kuviwezesha vile vya sukari kuagiza za viwandani, agusia mchango wa serikali utoaji wa ruzuku kwa viwanda, awapongeza wakulima uzalishaji chakula. Atoa maelekezo kwa viongozi Mzumbe, majina ya stesheni SGR ya wakosha wanasiasa. Chadema yameguka tena 200 watu wa CCM. Haya jamani, siasa wewe. Zarta ya Zinasa, boda 250 Zanzibar. Baraza kuu UWT lampongeza Rais Samia uzinduzi wa SGR. Treni SGR ya beba walimu 1000 kutembelea Mikumi. Ni gazeti la Uhuru linavyoonekana ukurasa wa mbele kwa Jumatatu ya leo. Naligeukia gazeti la Jamvi la Habari, gazeti lako. Usije ukasema huna gazeti jamani. Gazeti lako linasema Simba dai usipime wiki ya Mwananchi moto. Imeisha hiyo. Ni habari pekee inayopatikana ukurasa wa mbele kwenye gazeti la Jamvi la Habari kwa Jumatatu ya leo.